karibu sana mhubiri wa siku ya leo. Bado hajafika. Bado hajafika. Karibu sana, karibu sana pastor. God bless you. Karibu. Diwa ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uwezo ni wewe, inua mikono sema. Tunakuenzi wewe mfalme wa falme. Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila wewe. Hakuna mwingine wa kuinamiwa ila wewe Jehova. Mioyo yetu yafurahia tunapoinua jina lako, jina takatifu, jina limepita majina yote, jina ambalo linaokoa, jina ambalo lina nguvu hata sustain. Tunasema ni asante Mungu wetu kwa sababu ya kutukilimia nafasi hii ya kulitukuza na kulinua jina lako. Pokea sifa zote, pokea heshima na utukufu ni zako, adhama zote ni zako Bwana. Tunapoenda kusikiza neno lako Bwana, tunakuenzi mfalme, tunakuheshimu baba wetu. Pokea sifa, pokea utukufu, maana ni zako. Roho wa Bwana, shuka na utue juu ya kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana. Kaweze kutamalaki, kaweze kutawala, kaweze Jehova, Roho wa Bwana, kutukuka ndani ya watu wako. Na ili tunaposikiza neno lako mfalme, Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, akaweze Jehova kutuongoza, kutuelimisha katika kila hali, katika jina la Yesu. Bwana nakuomba na ninakusihi, kanitumie kama chombo chako Bwana, ili ukaachilie mausia yako juu ya watu wako siku ya leo. Katubariki Bwana, walio chini ukawainue Jehova, waliyesongwa na mambo Bwana wakaweze kuinamka, mioyo yao ambayo imeinama Bwana ikaweze kuinuka, walio wagonjwa wakaponywe na neno lako baba yetu. Asanti kwa sababu utukufu wote utakurudia, na ni katika jina la Baba na la Mwana na na Roho Mtakatifu twaomba na hata kuamini. Amen, amen. Tuwapigie makofi the worship team wanapoketi kwa sababu ya kazi nzuri wamefanya ya kutuongoza. Asanti sana. Karibu dad na mam katika ibada yetu. Tunazidi kushukuru Mungu. Kwangu nasema ni asanti hasa kwa kutunukiwa nafasi kama hii ya kunena na mausia ya Mungu. Wazazi wangu wakiwa wamekaa wamesikiza neno, sichukui kama ni kawaida. May God bless you. May God bless you. May God bless you. It is such an opportunity that I cannot take for granted. Bwana apewe sifa. Hallelujah kanisa. Bwana apewe sifa. Ni kweli ni nafasi nzuri, moyo wangu una amani ninapoendelea kufikiri neno la Bwana.
nikiwa nimeokoka adhuhuri hii ni kwa sababu imegalimu mkono wa Bwana kuniokoa, si kwa matendo mazuri, si kwa vile niko katika hali nzuri, lakini ni kwa rehema zake Bwana nimeokoka adhuhuri ya leo. Bwana apewe sifa. Na moyo wangu una amani. Na ninapoendelea katika ujumbe wa siku ya leo, ninasikia nimeheshimika hata mbele zenu kukaa na kulisikiza neno la Bwana. May God bless you mnaposikiza ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa una nimeweza kupata kwa siku ya leo kulingana na neno la Bwana ambalo limeachilia ndani ya moyo wangu ni ujumbe ambao nimeupea kichwa the message title ya siku ya leo ni handling your hunger season. How do you handle your hunger season? Bwana apewe sifa. Au jaa, au wakati wa kiangazi kuna jaa, kuna hali ya ukame, na kila mtu ako na hali ile ana handle season ya kiangazi. Bwana inuliwe. Wakati ule tunaona dalili ni kama hakuna mvua, tunajiandaa na kuweka chakula zetu katika ghala. Wakati ule tulisikia mambo ya COVID na tukasikia sanitizer ndio inatumika sana. Spirit hii ya medical spirit ilinunuliwa kwa maduka ikaisha. Bwana apewe sifa. Wengine walikuwa wanaweka na cartons kwa sababu walikuwa wanajiandaa kwa sababu ya hiyo kiangazi. Wakati ule mvua tunaona imekoma na tunaona ni kama mambo itaendelea kutulemea, tunaanza kutafuta chakula kuweka kwa ghala. Kama unanunua paketi mbili za unga, mtu anaongeza kwa kujiandaa. Bwana apewe sifa. Na niko na swali hapa ambalo ninaweza kujiuliza unapojiuliza hanga au chani nini? Cha wakati ule kiangazi kimeingia, cha inakuaga nini? Na hanga inaweza kuwa kwa upande wa chakula ama a desire of something that you need. Inaweza kuwa ni cha ya chakula au cha ya jambo ambalo unalitamani sana liwe au ulifanye. Na nilipokuwa nikiangalia hali ya jaa, kuna jaa za aina nyingi. Bwana apewe sifa. Jaa tu sio ya chakula ya tumbo. Unaweza kuwa na jaa ya mambo mengine. Tunaona wakati ule finances iko chini, sikuna uhaba wa pesa. Kama wakati huu we are undergoing financial lack. Bwana apewe sifa. Si hiyo ni bado ni jaa. Jaa ya kifedha. Na tunahitaji bado fedha. Kama wakati huu tunaelekea uchaguzi, viongozi wetu wako na jaa ya uongozi. Bwana apewe sifa. The hunger of leadership. Wakati huu the intercessors wako na jaa ya hali ya kuomba ili Mungu arejeshe kanisa lake. Bwana apewe sifa. Kuna jaa ya mambo mengi, kuna jaa hata ya kutafuta neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Na diposa katika ujumbe wangu ni swali, how do you handle your hunger season? Kitu moja, jaa au hali ya kuwa na upungufu au katika hiyo hitaji, the desire of getting what you need. Hiyo season haianzagi January mpaka December. It's just but a season. Na wakati ule tunaona tumezoea kusema January inakuaga na jua.
Na siku moja tukafundishwa na our dad Reverend Peter that our God is unseasonal God. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku na wakati tulipata El Nino na ikanyesha Januari na watu wakavuna mara mbili kwa mwaka, wengine mara tatu. Ni kwa sababu it's just but a season. Na wakati huu tuko katika hali ya kiangazi. Tuko na njaa. Kila mtu amehangaika. Na njaa ile tumepata ni kwa sababu ya COVID-19. Imesabaratisha mambo, uhaba wa pesa, mambo mengi imeweza kupatikana kwa sababu ya calamity ya COVID-19. Tuweza kuwa tuko na chakula, gara zetu zimejaa, lakini tuko na njaa kwa sababu hatuna afya njema. Bwana apewe sifa. Mwenye ako na maumivu katika afya yake, hawezi hata ukimwekea makuli mwingine ameshindwa kukula, bado ako katika hitaji. Kuna nyumba zimejaa kila kitu, lakini kuna njaa ya amani. Bwana inuliwe. Kwa hivyo njaa ni za aina nyingi. Na wakati huu ningependa tuingie tumuone mtu mmoja ambaye aliweza kutoka katika nchi yake ili aweze kwenda akatafute mambo ya chakula. Tunapoangalia kitabu cha Ruth, tunajua hii story vizuri, mambo ya Ruth na mama mkwe Naomi, na tunajua vile waliandamana, vile walikuwa anashauriana na mpaka mwisho wao. Tunapoangalia katika kitabu cha Ruth, tasoma nikiruka Ruth moja mstari wake wa kwanza. In the days when the judges ruled, there was a famine in the land. So a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and two sons, went to live for a while in the country of Moab. The man's name was Elimelech, his wife's name was Naomi, and the names of his two sons were Mahaloni and Kirioni. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah, and they went to Moab and lived there. Now Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left with her two sons. They married Moabite women, one named Orpha and the other Ruth. After they had lived there about 10 years, both Mahlon and Kilion also died, and Naomi was left with her two sons and her husband. And Naomi was left without her two sons and her husband. Bwana apewe sifa. Tufikishe hapo tunapoangalia maana ya Bethlehem, pahali Naomi alitoka na akatorokea njaa, akaenda nchi ya Moabu. Na tunaona alipokuwa akitoka hapa, alitoka kwa sababu ya njaa. Na wakati huu, maana ya Bethlehem Yuda ni nyumba ya mikate. Bwana apewe sifa. Na tunapoangalia nchi nao ya Moabi, ni nchi ambayo ilikuwa imeitanishwa ama imesalika kutokana na mtoto ambaye alipatikana kwa Rutu kupitia wasichana wake. Hiyo story tunaijua as per Genesis 19:37. Ukitaka kulifaa na kusoma historia ya Rutu, pile mama ya hao wasichana wawili alipinduka akawa jiwe la chumvi, hao wasichana kwa sababu ya nature and the background that they were brought up in, waliweza kupea baba yao mfinyo na ikawa vile ilikawa. And the firstborn of the first daughter was called Moab, and that is where the Moabites came from. Bwana apewe sifa. Na tunaangalia huyu mama Naomi
Wakati yule alitoka nyumba ya mkate alienda kwa sababu ya njaa. Na wakati alienda pale, neno linasema alikuwa na vijana wawili na mume. Na mume akaaga, na vijana walikuwa wameoa from the Moabite. Na walikuwa wameoa Ruth na Orpa. Na wakati huu tunaona hata nao vijana wameaga. Na akarudi kubaki na hawa wasichana wawili ambao tunajua hii hadithi vizuri. Mmoja aliweza kugivwe na akaenda akarudi kwao, lakini Ruth akakataa na the mother in law. Na wakati huu ni nini ilimfanya Naomi aweze kutoka katika nchi yake ambayo ni Bethlehem Juda, ambayo tunaijua ni nyumba ya mkate? Ni kitu inaitwa uoga. Na nashukuru Mungu, wakati yule mama yetu alikuwa anaombea wana wa Sunday school, ameuliza ni uoga gani uko nayo. Bwana apewe sifa. Wakati huku na kiangazi, wakati huku na njaa ya fedha, wakati huku na njaa na mambo mengi ambayo inatufinyiria, magonjwa, watoto wetu kukua kidnapped, sio wasee, sio wamama, sio wanalika, kila mtu amekaa katika hali ya kukalia miguu. Ni njaa gani ambayo uko nayo? Ni uoga gani ambayo uko nayo katika ile njaa uko nayo? Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Na wakati huu tunamuona Naomi akifunga virago. Wakati yule alirudi, kirudi na daughter-in-law Ruth, hakuwa na chochote. Na wakati huu tunamuona kama ame lose the sons and the husband and lived in a native land for 10 years hapo katika nchi ya Moabi. Hiyo miaka 10 hakuna kitu tumeambiwa alirudi nayo. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Na nilipokuwa nikiwasa, tunaangaliaga Naomi na njia ingine, lakini nilipokuwa nikimwangalia na ile njaa ilikuwa kwao, na wakati ule aliondoka, sisiso ni njaa iliisha, kwa sababu aliporudi, alirudi kwa kusikia Mungu amebariki Bethlehemu Juda, ameikumbuka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo after every season, iwe ngumu aje, there is the restoration. Bwana apewe sifa. After every season of hunger, there is food. Katika ile njaa tunapitia, hata kani ya finances, ni magonjwa imetufinyiria, kila jambo ambalo limetufinyiria litapita na tutapata kurejeshwa katika nafasi zetu. Nilikuwa naangalia hali ya wale wa mama ambao walimulaki Naomi. Yeye vile alirudi, alirudi kukura kutoka mikononi mwa Ruth, the daughter in law. Bwana apewe sifa. Juu neno linasema, sini Ruth alikuwa anaenda kuokota mabaki ya ngano. Kwa Kikuyu tunasema kuhora kereyo. Bwana apewe sifa. Pahali kumefunwa kuokota. Na wakati huu tunapoangalia Ruth anapoenda kutafutia mama mkwe chakula, wale wa mama ambao walimulaki Naomi bado walikuwa. Na kwa sababu ilikuwa season ya ngano, si hao walikuwa wamepanda, na si walikuwa wamevuna, na sigara zao zilikuwa na chakula. Bwana inuliwe. Na kwa nini huyu na alikuwa mama jirani, yeye anakula kutoka kwa zile za daughter-in-law ameokota, na hao wa mama walikuwa hapo, walikuwa wamevuna? Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa. Hiyo nitakuachia ujiulize, na mimi nijiulize, kwa nini alikuwa anakula kutoka ile ya kupigwa kereyo, na wale wa mama walimulaki na wakauliza, na si huyu ni Naomi,
na akawaambia msiniite Naomi, niiteni Mara. Alikuwa na uchungu wa moyo. Alikuwa na hata spirit ya disappointment ikirule maishani mwake. Aibu, alitoka na mume, alitoka na watoto, amerudi bila. Mara mingi tunajua the man as the head of the family gives security, protection. Bwana apewe sifa. Na huyu ni Naomi, amerudi hata hana mtu wa kumpea security. Kwa hivyo alikuwa na mambo mengi ambayo ilikuwa imehusunisha moyo wake, na wakati huu anasikia hata hataki kuingiana na wengine, amejitenga, hapa na uchungu, anakasirikia Mungu. Ni kwa sababu anasema niiteni Mara, ni kwa sababu hii yote ni Mungu amenipitishia. Bwana apewe sifa. Lakini kwa upande ule mwingine, wale ambao walivumilia cha wako na sababu ya kufurahia katika gara zako. Ni jambo gani? Mtazamaji wetu, msikizaji wetu, adhuhuri ya leo limekuweka uoga, linataka kufanya uhame, ama limekufanya uhame kutoka Bethlehem Yuda yako na unaenda Moabi. Ama ni jambo gani hilo limekusukuma? Jaa gani imekusukuma hata unasikia you are fed up? Thursday I give a testimony wale tulikuwa ya watu kusema nimefika mwisho. Ukisikiza mtu nimefika mwisho. Bwana apewe sifa. Na kufika mwisho, it is the tunnel of going to another direction. It is the turning point. Na wakati huu watu wamegojeka, wanafika mwisho, wanaona ni kama madawa haifanyi, pesa ni kidogo. Wengine wanaenda kutafuta ushauri ya mambo mengine. Wengine wamefinyika katika hali ile ya kiuchumi, na wanaenda kutafuta mambo ya fedha kwa njia zingine. Jinsi kiongozi wa ibada ametuelekeza hali ya kulilia uhai wa wana wetu, ni kwa sababu kuna watu wako na njaa ya kuuza damu ya watoto wetu. Bwana apewe sifa. Wana njaa ya pesa, na hakuna njia ingine ila kutoa watoto wetu kafara. Bwana apewe sifa. Kuna njaa ya amani katika nchi yetu. Mke anaua mme, mme anaua mke. Wakati huu hakuna mtu ambaye ako pale alide mwingine. Ni kwa sababu njaa imejaa katika boma zetu, katika nchi yetu. Na ni vyema tuweze kuondoa uoga, tusimame imara, ili tukaweze kupokea na kustahimili hali ya njaa. Bwana apewe sifa. Na vile nimesema, kuna njaa ambayo inaweza kusukuma na uone kweli nimefika mwisho. Naomi akasukumwa akafika mwisho, na moyo wake badala urudi akiwa na shukrani kwa Mungu, kwa sababu ye bado ako uhai, ako na msichana. Alikuwa na uchungu ni kama kwamba jamii imeisha. Alikuwa anajiangalia, hana hata kijana ambaye angeoa mara tena, hangeweza kupata kijana hata wa kuzaa. Ni kwa sababu alikuwa amepitisha hata umri, na tena hakuwa na bwana wa kuzaa naye. Bwana apewe sifa. Katika hali ya kutoka katika Bethlehem Juda zetu, tunaenda tunaumia saa zingine, na tunalalamikia Mungu. Bwana apewe sifa. Ni sisi tumetoka katika pahali pa mkate. Pahali pa mkate mara mingi tukiangalia hata katika gara zetu ni nyumba ya Bwana. Palipo na neno la kutujenga, palipo na neno la kututia nguvu, palipo na neno la kuturekebisha. Ni kwa sababu neno la Bwana linaturekebisha. Tukiwa katika Bethlehemu Yuda ambayo Mungu ametuandalia, ni vyema tuombe Mungu kupata roho wa uvumilivu. Bwana apewe sifa. Naomi hakuweza kuvumilia, na pahali alitorokea akidhania kuna msaada akapata masaibu. Ni vyema kuvumilia katika hali
ya kumwabudu Bwana kwa roho zetu na kutafuta ushauri wa neno lake ili tusiweze kuumia kama Naomi. Aliporudi alipata wamama wamejaza ghala zao. Maana walifumilia na wakati wa kiangazi ukapita, ukame ukapita, mvua ya baraka ikashuka, wakaweza kupanda ngano ikakua na hata ikavunwa. Na wakati huu yeye alikuwa tu anahangaikia nchi ya Moabi. Wale wa mama sijui kwa nini hawakuumpa mkono wa buliani. Mtu miaka 10 na alikuwa jirani, anakuja na jaa, anakuja mikono mitupu, na uwezi ukampa mkono wa buliani. Mungu atusaidie ili tunapoondoka katika Bethlehem Yuda zetu, tujue bado tutarudi tu, tutarudi pale pale tu. Bwana apewe sifa. If you are commissioned in the house of the Lord, regardless the challenges zenye zitakutoa nje, regardless the challenges that zitakufinyiria uone ni kama hakuna Mungu, ukiwa wa ufalme bado utarudi katika pahali pako. Tuangalia mtu mwingine ambaye aliweza kuvumilia na uchungu na akaweza kugojea Mungu katika uchungu wake ili akaweza kupokea ushibe wake. The book of Job. Tasoma mwanzo alafu tutaruka kidogo. Job ni moja. Na tunapojua habari ya Job bado ni kitu tunajua hali yake ya kuteseka na akaumia, akakosa kila kitu. And the word says, in verse 1, the land of Uz, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. He had 7 sons and 3 daughters, and he owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, and 500 donkeys, and had a large number of servants. He was the greatest man among all the people of the East. Bwana apewe sifa. Na tunamwangalia Job, hakuna kitu yeye alikuwa amekosa. Lakini ikawa jambo au calamity au kuombewa ruhusa na shetani na akakosa kila kitu. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Tunaona zile mifugo alikuwa nazo. Servants hata wamewaambiwa, he had a large number of servants. Kwa hivyo ni mtu alikuwa amekaa starehe, hakuna kitu alikosa. Lakini ukisoma chapter 1 and 2 ya Job, utaona kila kitu within a twinkling of an eye. Hakuwa na kitu isipokuwa bibi au watoto wake 10. Sio jambo rahisi watoto wako kuenenda na siku moja watoto 10. Bwana apewe sifa. Tukijichukua ama tukivaa viatu vya Ayubu, uone hata kama watoto wako ni wawili tu, hata kamoja kaenende. Si tunasikiaga tumehusunika, mara mingi tunaona as if God is unjust, ni kamoja tunamekabeba tu. Bwana apewe sifa. Wengine wawili waende tu, mwingine ni watatu waende tu. Wayobu walikuwa 10. Vile Ayubu alikuwa ana watoto wanamsingira jioni, siku moja akakuta ni yeye na bibi yake. Bwana apewe sifa. Na isikome hapo. Mifugo ndio hiyo, wafanyikazi ndio hao. Bwana apewe sifa. Na wakaenenda siku moja, akabaki peke yake. Haikuishia hapo.
kukosa afya, kufinyirika, ni vinonda. Wewe unajua hali ya kakinonda kandogo very vile, na wakati mwingi hata uwezi ukajua, hata ukiwa umekafunika unaona hujuagi insi imetoka wapi, inakusubua kwako kakinonda kadogo. Bwana apewe sifa. Na huyu ni mtu tajiri, watoto wameenda, gamia, busi, kila kitu imeenda, wafanyikazi, sasa ni vinonda, kila hali ya mwili wake ulikuwa umejawa na vinonda. Angalia vile alikuwa, hata mikono ya kufukuza hizo insi bado imeumia. Bwana apewe sifa. Na hapa kuna mama, tumesoma hii hadithi ya Ayubu, tunaijua vizuri. Hata amechoka, naona amechoka, aliosha vinonda akachoka. Na ushauri ule angemshauri mumewe, you can curse your God, the Lord your God, and then you die. Bwana apewe sifa. Hata hakuwa najali atabaki na nani, alikuwa amefika mwisho. Kuna wewe umefika mwisho kwa sababu ya jaa yako, jaa ya maradhi. Umetumia pesa zako zimeisha, umesumbuliwa na madaktari, kwako kuna pahali sehemu inakaa pharmacy. Bwana apewe sifa juu ya dawa zenye unanunua. Bwana inuliwe. Ayubu si ati alikuwa mtu alikuwa amezaliwa na ugonjwa, ama wakati wowote ule alitamalaki akilisha watu yatima, wajane, watoto wake akiwatolea dhabihu. Hakuna siku moja ambao alikuwa anafikiria aweza jikuta katika ile hali. Lakini njaa ni season inakujaga ghafla. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Si kitu mtu anapangaga, ni kitu inaingia tu ghafla na inakukuta. Mvua inaachaga siku moja na nchi inakauka na kunakuwa na fumbi, ama inaendaga gradually. Bwana apewe sifa. Kama jana kulinyesha, sasa hii kumekauka, tukifika kesho fumbi, kesho kutwa hivyo hivyo, na tunaweza ona jua likizidi na kuwe na kiangazi. Na wakati huu ndivyo iko tofauti kwa Ayubu, maana zake siliisha ghafla. Bwana inuliwe. Kuna wakati tunahusunikaga, tunasema huyu mtu hakugojeka. Yani tunaona heli yangegojeka, tujue alikuwa mgonjwa. Hata ukifika wakati wake wa kwenda, tutakuwa tukijua ni ugonjwa. Lakini mtu alitoka kwa nyumba, mnasikia aliteresa akaanguka na kaaga, hilo jambo linakuaga likitupea tisho zaidi katika mawazo. Ayubu akawa hivyo, na tunamuona akiwa na marafiki wake. Wa marafiki wake walikuwa wanamtembelea. Neno linasema wakaja marafiki wake Ayubu, the three of them. Bwana apewe sifa. Na wakati huu tunapowaona Elifasi na kikundi yake wanapoingia kwa Ayubu, hawakuwa wanakuja kumpa ufumirifu. Ni kama walikuja, they were not comforting Job, but they were confronting Job. Bwana apewe sifa. Hawakuwa wanaona hii shida anapitia ni kawaida, yaweza kuwa ni jambo tu limetokana na Mungu, limetokana na jaribu lolote. Walikuwa wanamhukumu ni dhambi zimemfanya aumie. Waweza kuwa pale unatazama, unaangalia, umetengwa na jamii, jinsi Ayubu alikuwa ametengwa paka na bibi yake. Marafiki wale wanakuja kukuona ukiwa katika hali ya kitanda, wanakuja kudhulumu moyo wako. Bwana inuliwe. Ni kwa sababu they were accusing him. They didn't see any reason for Job, a great man, to undergo such challenges. Bwana apewe sifa. Na hili ni dirihisho ya kutuonyesha, si kwa sababu tumeokoka tuweza kosa majaribu, si kwa sababu tumeokoka na tumesimama vyema katika utakatifu wa Bwana tutakosa kipindi cha jaa, kipindi cha kiangazi. Bwana apewe sifa. Si huyu ni Ayubu? Si alikuwa mcha Mungu? Si alikuwa anatolea hata watoto wake dhabihu nyingi mbele za Bwana? Alikuwa akizitoa akisema, pengine katika mikutano yao waliasi Mungu, na ni vyema atoe dhabihu ya kuwatakasa
mbele za Bwana. Hiyo yote haikuzuilia njaa ingie kwake. Bwana inuliwe. Na wakati yule iliingia na ikampata, marafiki wakawa ni kama wanamzingira, to confront him, not to comfort him. Yeye tunaruka tuenende katika Job chapter 19 verse 25. It is a word we also know vizuri. Job chapter 19. Kutoka hiyo chapter 1 na tu mali yake ikaisha, kuanzia hapo ni marafiki wa kumshtumu, wa kumdhulumu roho yake. Ndio ako na vinonda vya ngozi. Lakini kuna mtu ambaye anakuja kama rafiki na anampea kinoda ya moyo. Bwana apewe sifa. Hakuna jambo ngumu kama kupata mtu ambaye unaita ni rafiki akuja kwako adhurumu moyo wako. Na ndio anaona ngozi ni kuisha inaisha. Nyama za ayubu zilikuwa zimemwagika, anabakisha mafupa. Na wakati huo akina Zofa, Elifasi walikuwa anakuja kumdhurumu bahali moyo wake umebakisha kitu kidogo. Job 19 verse 25, the word says, you shall read from 25. I know that my Redeemer lives, and that in the end he will stand on the earth. And after my skin has been destroyed, yet in my flesh I will see God. I myself will see him with my own eyes, I and not another. How my heart yearns within me. Bwana apewe sifa. Tunamuona Ayubu anapojibu marafiki zake kwa kudhulumiwa katika hali ya mazito alikuwa anapitia. Alipweza kujitia nguvu ndani ya moyo wake kupitia Mungu wake, na akasema haya, I know that my Redeemer lives, and that in the end he will stand on the earth. And after my skin has been destroyed, yet in my flesh I will see God. I myself will see him with my own eyes, I and not another. How my heart yearns within me. Huyu ni Ayubu. Katika hali ya kufinyika kwake, ako na njaa. Bwana apewe sifa. Katika kuumia kwake, ako na njaa ya kuona Mungu. Bwana inuliwe. Ya kuona huyu Mungu ambaye ako na nguvu za kuokoa. Bwana apewe sifa. Ya kugoja siku ya kuokolewa. Yeye hakufinyika. Jinsi wa marafiki zake walikuwa wanamwambia ni kama dhambi yako nazo. Neno linasema yeye anakiri, na anasema si mwingine, ni yeye mwenyewe. Bwana inuliwe. Bwana inuliwe. Hasemi hao wengine, hajijumulishi na wengine. He is speaking about himself. He's confessing the power of God himself. Bwana apewe sifa. Ni njaa gani uko nayo? Ni kipindi gani kingumu ambayo unapitia ambacho kinakufanya uweze kujidunisha, uweze kujidharau? Simama imara. Takama ni amani, takama ni jamii ambayo imesabaratika, takama ni watoto wameumia, takama ni njaa yoyote ile ambayo imewekwa mikononi mwako, ni ya wakati. Lakini ni fiema tuseme kama Ayubu, I know my Redeemer lives. Bwana apewe sifa. Sema kwa jinene. Useme I know my Redeemer lives. Si tuseme pamoja jameni. I know my Redeemer lives. Bwana apewe sifa. Si mwingine atatuokoa. Ni huyu tu Mungu wa Israeli. Mfalme ama Job wakati ule alikuwa anaangalia, wakati ule alikuwa na mali na nini, ni Mungu tu alikuwa. Na akajua, hata kama gosi yangu imeharibiwa, wewe umelala hapo kwa kitanda, gosi yako imeharibika, mafupa yako yameharibika, watoto wako wameharibiwa,
amani yako imeharibiwa, doa yako imeharibiwa, jua jambo moja, you are redeemer lifted. Bwana apewe sifa. Yule Mungu alikuwa na wewe wakati wa afya njema, hata wakati wa kufinyiriwa na hali, angali katika kiti chake cha enzi. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa kusimama kama Ayubu na kukataria Bethlehem Yuda yetu, hata kama we are in charges, hata kama tuko na magonjwa imetusukuma, hata kama tuko na hali zimetusukuma kiwango gani. Bwana apewe sifa. Ayubu akajua, na hakuna jambo nzuri kama kujitolea ushuhuda, kukiri na ulimi wako. Ni kwa sababu hakuna nafasi ya yule muofu kupata chance, ni kwa sababu umemfungia mlango kwa kukiri kwa kinywa chako. Ayubu akasema, though my health is destroyed. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa kukiri kwa watoto wetu, wa kukiri katika madhabahu haya ya Bwana Yesu. Bwana apewe sifa. Hata kama mambo imeharibika, biashara zimeharibika, hata kama nyumba zinafungwa kwa sababu ya deni, Bwana apewe sifa. The Redeemer lifted. The Redeemer lifted. Tumesongwa sana. Wengine wamefungiwa nyumba za kazi kutoka pahali wamezoea, pahali pako na upana, wamefinyirika. Bethlehemu Yuda yao imeingiwa na ukame wa deni. Bwana apewe sifa. Wengine wetu ni hali ya jamii. Katika hiyo yote, Ayubu akasema, even though my health is destroyed, my Redeemer lives. Kuna nafasi ya kazi ingine. Could be unalia kwa kazi hiyo na Mungu anakufanya umie, ama ameachilia hiyo hali kwa sababu ako na kusudi ya kukupeleka kazi jema zaidi kuliko hiyo. Bwana apewe sifa. Hakuna jambo ambalo linamtokaga Mungu wetu kisogo. I know that my Redeemer lives, and that in the end he shall stand on the earth. Bwana apewe sifa. Ni Mungu tu atasimama. Una Mungu alikuwa amesababisha kiangazi katika Bethlehemu Yuda, Naomi akaondoka. Ni huyo Mungu tu alisababisha hali ya mvua na kupatikana mafuno. Bwana apewe sifa. I and not another. How my heart yearns within me. Tunaweza omba Mungu tuondokewe na uoga, tujue yule Mungu alikuwa jana, leo na hata milele. Na hata kama kuna hali ngumu, mradi tu tuko uhai, mradi tu tumesimama katika wema wa Bwana, na ataweza kutupanda mara tena, ataweza kuturejesha katika wema wake. Tunapoangalia Esther, tunajua bado hili neno katika Esther ni neno linatutiaga nguvu. Esther 4, tuangalie wale walisimama katika mwanya wakati ule ulikuwa wakiangasi. Ni 4, tusome mstari wa kwanza, alafu tutaruka hapo chini. When Mordecai learned of all that had been done, he tore his clothes, put on sackcloth and ashes, and went out into the city, wailing loudly and bitterly. But he went only as far as the king's gate, because no one clothed in sackcloth was allowed to enter it. Bwana inuliwe. Huyu ni Mordekai aliposikia Wayahudi wao, the Jews pia walikuwa wamepangiwa mambo ya kumalizwa, mambo ya ukoo huu kufagiliwa na ikose kufaulu tena ama kusimama. Na tunaangalia hapo vile Mordekai alikuwa na husuni, na hii husuni na vile alikuwa anazunguka huko na nguo za mangunia. Tunaona verse 14, turuke mstari wa 14 ili tuweze kuona jinsi hali ilikuwa. Alimwambia Esther, wakati wa Esther kupata ujube, for if you remain in silent at this time,
relief and deliverance for the Jews will arise from another place. But you and your father's family will perish. And who knows about but that who knows but that you have come to your royal position for such a time as this. Tusome mstari wake wa 15. Then Esther sent this reply to Mordecai. Go, gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my attendants will fast as you do. When this is done, I will go to the king. Even though it is against the law, and if I perish, I perish. So Mordecai went away and carried out all of Esther's instructions. Tunaona ja imeingia mahali, ja ya kudharauliwa, ja ya kukataliwa, na hata imefika ni wakati wa kuuawa. Sio tu kuachiliwa mfukuzwe mwende, ni ja ilikuwa imefika, mtu alikuwa na ja ya kumwaga damu ambaye ni Haman. Na tunaona kulingana na hili neno, Mordekai alipotumania Esther alichukua hatua. Na akaweza kuagiza wale ni watenda kazi wake waenende fasting ya 3 days. Na akamuinstruct Mordekai jinsi nao watafanya kule nje. Lakini mstari ule nilikuwa ningependa tuangalie ni huo mstari wake wa 16 hapo mwisho. Acha tusome. Part B, verse 16. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish. He went against the law. Alienenda kinyume cha taratibu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Ile jambo la kufanya watu wao wafagiriwe halikumfanya atoroke. Si wangepanga kutoroka na wapotee katika nchi zingine. Lakini wakati ule mambo ambayo iliwalemea, Esther aliamua to go against the law. Wakati ule season ya jaya yako, season ya jaya yangu imetukumba. Are we ready to go against the law? Bwana apewe sifa. Kuna sheria zinasema za kimwanadamu, kama wakati ule tunaona watu wanatafuta ushauri kwa waganga. Bwana apewe sifa. Sio ni sheria. Are you ready when there is ja ama katika hali yako ya ukame to go against the law? Eating is a law. Bwana apewe sifa. Na bado Esther wakaenda against the law of eating. Wakajinyima. Dressing good is a law. Na wakaenda kinyume na taratibu ya mafalio mazuri, wakavaa mangunia. Bwana apewe sifa. Alipokuwa kinena hali ya kuenenda kinyume cha taratibu, ni kwa sababu hakuna mtu angeingia kwa mfalme kama hajapewa ama apewe scepter ya mfalme ya kumuonyesha ishara ya kuingia. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona nguvu za maombezi penye zilimpata Esther na akapata kibali. Bwana apewe sifa. Hata wakati ule akienenda kinyume cha taratibu, bado Mungu alisimama na yeye. Hakumia mbele za mfalme kwa sababu kulikuwa na watu wamesimama na yeye, na yeye mwenyewe ameomba. Cha ama hali ya kiangazi ama ukame, wakati huo wetu tumekumbwa na mambo. How do you stand? Unaweza enda kinyume cha taratibu, useme wengine wakikula nitakuwa sikuli. Bwana inuliwe. Na kuenenda kinyume cha taratibu bado ni kunena kama kuna jaa, unasema kuna ushibe. Sio ni kama kukanusha. Na unaenda kinyume cha ile taratibu ya watu wengine,
tutakufa kwa jaa. Na wewe unakiri, tutashiba kabisa. Bwana apewe sifa. Wakati huu kuna taratibu ya wale wanaendenda, tunawaona katika runinga jinsi wanaenda kutafuta nguvu ili waweze kupata leadership. Unaweza kuenenda kinyume na taratibu yao na useme jinsi Mungu ishivyo. Hakuna mtu ataenenda kuongoza nchi yetu kwa uchawi na uganga. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni nafasi yako na nafasi yangu ya kusimama kama Esther. Hatutatorokea njaa yenye imetukumba. Hatutatorokea hali, bali tutasimama na tuenende kinyume cha taratibu, tukiwa tumefaa neno la Bwana, tumekula neno la Bwana, mkate kutoka nyumba ya Bwana, mkate kutoka ya Bethlehemu Yuda yetu, tushimbe na tuenende kinyume cha taratibu. Bwana inuliwe. Kuenenda kinyume cha taratibu, you can die. Bwana inuliwe. You have to be wise. You have to be powerful in the word and the word of God only. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Tunapoangalia Ayubu, na wakati huu tunamuona akiwa na vinonda, angekuwa aende akatafute ushauri jinsi waganga wanaitisha pesa, jinsi watoto wa watu wetu wanaitishwa watoto wa watoe kafara, Ayubu angetoa nini? Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa. Zile mbuzi alikuwa nazo zilikuwa na pembe, sababu yao Ibrahimu kutoka Mesopotamia, zilikuwa zimeisha. Ng'ombe, punda, watoto, angeitishwa kafara ndio aweze kupata urejesho wa afya yake, angetoa nini? Bwana inuliwe. Kuna kitu angepata? Sisote zilikuwa zimeisha. Na tusimame kama Ayubu. Alitoa roho yake kwa Mungu, akasimama kidete. Angeitishwa hata dhabihu, angetoa gani? Bwana inuliwe. Na hata wale marafiki wanakuja, hawana hiyo nafasi, wanamhukumu, wanamshtumu, wanamdhulumu. Ni kama mtu amekataliwa pande zote, mpaka akafika mahali akasikia ako katika hali ya upweke. Na alikuwa anaambia Mungu, na kutafuta pande ya kulia, ya kushoto, hata north, south, sikupati. Lakini akajua jambo moja, ninajua uko pahali unakaaga ukifanya kazi yako. Bwana apewe sifa. Wewe umegojeka sana, wewe unaangalia kwa runinga, wewe umeumia, wewe boma yako imesabaratika, wewe watoto wako hawaenendi sababa, wewe kazi yako imeumia, wewe umekosa amani, wewe umefukuzwa na Bwana, wewe umefukuzwa na ume juu, hata wakati huu wanawake wanafukuza wa mama. Bwana apewe sifa. Sijui ni dunia gani tuko, Bwana anafukuzwa, anatoka kwa nyumba na anaenda. Bwana apewe sifa. Anarudi kwa mama yake na anaacha boma. Hata kama uko hali gani, jua there is your redeemer who live. Na amekaa katika nafasi yake ambayo anafanyiaga kazi. Bwana apewe sifa. Hajagairi, hajatoka pahali pake. Huyu Ayubu tu ni yeye alisema, I know, nimekutafuta east, west, north, south, I can't get you, but I know you are in your place of work. Apewe sifa. Hatutatoka Bethlehemu Yuda yetu ni kwa sababu tunajua yule ambaye alituita, yule ambaye alituitia uhai huu, yule ambaye alitupea nafasi kama hii, ako katika nafasi yake akitenda kazi njema. Jeremiah 8:7. Season of your hunger. Even the stork in the sky knows her appointed season, and the dove and the swift and the thrush observe the time of their migration. But my people do not know the requirements of the law. Bwana apewe sifa. Huyu ni ndege yule mrefu, siwajui kwa Kiswahili, lakini anakuwa mrefu sana. Kuna jina ya Kikuyu tunamuitaga,
na neno linasema, and the dove, the swift, and the thrush observe the time of their migration, but my people do not know the requirement of the Lord. It is my season. It is your season to know the requirement of the Lord. Tusipitwe na hao madege. Bwana apewe sifa. Neno linasema wanajuaga nafasi ya kurudi na wakati wao wa kuhama kutoka bahari hii mpaka bahari pengine. Na sisi wana wa Mungu, Mungu anatusihi tusimame palipo petu, tusiyubayube, tusimame katika maombesi, na nchi yetu itaweza kurejeshwa katika nafasi yake. Watoto wetu watarejeshwa. Amani ambayo tumekosa, jaye yote ile tutaweza kupokea ushimbe. Deuteronomy 28:53. Kumbukumbu la Torati au Deuteronomy. Ni vyema uweze kuanza hapo mbele, lakini nitausoma huu mstari tu ninapotamatisha ili tukaweze kusimama. Deuteronomy chapter 28 verse 53. The word says, because of the suffering, your enemy will inflict on you during the siege. You will eat the fruit of the womb, the flesh of the sons and daughters the Lord your God has given you. Bwana apewe sifa. Because of the suffering that your enemy will inflict on you during the siege, you will eat the fruit of the womb, the flesh of the sons and daughters the Lord your God has given you. Na si ndivyo iko? Ikiwa mzee anausa mtoto wake, anamtoa kafara, sini kukula mtoto wake. Bwana inuliwe. Mambo ambayo tunapitia kwa sababu tumehama kutoka nyumba ya mkate, tumehama kutoka hekima ya Mungu, hekima ya neno la Mungu imefika wakati huu. Ni kwa sababu kama mzee aweza toa mtoto wake kafara, mulandi tu aendeshe gari kubwa, aendeshe Range Rover Sport, Bwana apewe sifa. Uhai wa mtoto wako uweke kwa chuma, uhai ambao uwezi ukanunuliwa na fedha, unauchukua unaubadilisha na chuma. Sini kukunywa damu ya mtoto wako, unauza bibi yako. Ni wakati huu kwa sababu adui ameinuka. Na ili tuweze kukaa kadri na mausia ya Bwana na kukatalia Bethlehemu Yuda, nyumba yetu ya mkate, ni vyema tusimame. Tusifike mahali pa kusema ole wetu. Ni wewe na mimi ambao haujafika kiwango ya kukunywa damu na kukula nyama za mtoto wako. Tusimame. Hata kwa wale ambao wamefika kiwango hiko, kiwango hicho, Mungu wetu ako na jawabu. Mungu wetu ako na nguvu ya kurekebisha viongozi wetu, taifa letu, vijana, wazee kwa wamama, viongozi wa kidini, viongozi wa taifa, na ili mausia yake yatuishi Bethlehemu Yuda, tukila mkate wetu iweze kutimia. Tusimame kwa miguu yetu. Unaponisaidia kumkaribisha wadadi aweze kutamatisha. Unapowasa kama umehama Bethlehemu Yuda yako, ama unajiandaa kuhama, tafadhali tulia, omba uvumilivu, na ili Mungu aweze kututenda mema na kutubariki katika jina la Yesu. Tusimame tafadhali. Tusimame kwa miguu yetu. Tende mema. Tumkaribishe awadadi na makofi.
katika jina la